nak angki if to sen adab bakke nanar fe topia kesa lay jamti lay bukola jamti nilikuwa kwa soko tulikuwa tunacheza vitu zikaanza kulupuka vita ikaanza mama mwingine tu akanichukua tu kama amenibeba akaingia na mimi kwa lori. Ilikuwa ni lori ya mzigo nilidandia kutoka kwa boda ya Kongo na Kenya. Nikafika Mombasa Road. Sandio niliacha hiyo lori kaenda juu nilikuwa nimechoka. Nikapumzika kiasi alafu asubuhi nikadandia nyingine. Hizo nchi zingine hawakuwa nakubali kwa boda mtu yote kuvuka wakati vita ilikuwa. Lakini pande ya Kenya ilikuwa ni shortcut unasaidia watu wengi, watu wasikufe kwa vita. Sasa kwa hivyo tu amefurukana hata mimi ametoroshwa na mama. Tumevuka hii hapa upande ya Moyale. Moyale Kenya, rafiki ya mzee yangu, Koko. Hao marefugees walipoingia kazi imekuwa duni sana kwa wakazi wa Kenya. Wakienda kufanya kazi wakichukuliwa wanalipwa pesa kidogo sana. Wanalipwa pesa hata mwingine anafanyia kazi ya shilingi 3,000 na ni kuanzia asubuhi mpaka jioni na analala tena. Ila ambao mkao ni mtu wa Kenya anasema alipwe shilingi 6,000-7,000. Kabla corona ikue maisha iko sawa. Hata kama ni kibarua we naenda unafanya, unapata kitu yako ya kusurvive na hata kulipa nyumba, hata kukula. Lakini sasa kafla hii corona imekuja, hakuna kazi, hata wamama manyawe hakuna, anaenda kujioshia nguo ye manyawe. Kwa maana anasema, anamwambia soja, we, hakuna wamama yoyote usikubali kuingia hapa. Hakuna uwezi fanya hata kibarua. Iko shida sio kwa tangu corona ingie, maisha ni ya shida. Siwezi taka kurudi huko. Juu hata familia yangu labda walikufanga. Kenye naweza penda maisha yangu change. Watoto wangu waweze kupata ile wasipitie ile shida nilipitia. Jumia hata sikupatanga chance ya kusoma. Naweza penda watoto wangu wasome, wajisaidie kesho wakuja kwa watu wa maana.